Habari mdogo wangu wa maisha tech, karibu tena kwenye channel yako. Ila kama wewe ni mgeni, basi usisahau kusubscribe hapo chini, like pia kucomment. Kwa ningependa kuwafundisha kitu kimoja. Yaani ni jinsi ya kudownload videos kutoka Instagram ama picha bila kuwa na application kwenye simu yako. Ni step chache ambazo tutazifanya. Cha kwanza kabisa unatakiwa uingie Instagram. Unafungua account yako ya Instagram. Kama unavyoiona. Unta Instagram zeni utaingia kwenye video ambayo wewe unataka uidownload. Video yoyote ile ambayo wewe unataka uidownload. Kwa mfano hii hapa. Mimi ndo nataka ndownload hii video. Kwa nitaingia upande wa vidoti vitatu juu. Nitakopi linki. Nikitoka hapo nitaingia kwenye browser yoyote ambayo ina Google ndani yake. Nitaandika Insta downloader. Insta downloader ikifunguka utaiona kama hivi ninavyoonyesha hapa. Insta downloader. Hii hapa. Ambayo hii sio application bali una download online. Yaani online. Kwa hiyo utakuja kupaste ile link hapa. Ile link uliyoikopi utakuja kuipaste hapa. Ya tufute hizi iliyokuwepo. Ile link utakuja kushika hapa utaipaste then utaprocess. Nene ikimaliza itakuonyesha hiyo video ambayo wewe ulikuwa unataka uidownload. Video yenyewe kama unavyoiona ndio hiyo hapo. Sasa ni moja kwa moja itakuonyesha sehemu ya ku save. Kwa hiyo wewe utabonyeza download hapo. Ukibonyeza download basi utakuwa umemaliza. Kama unaona hapo itakuonyesha kwamba video yako imeshaanza ku download. Kwa hiyo ni njia rahisi sana ambayo unaweza ukadownload videos na picha kutoka Instagram moja kwa moja ingia kwenye simu yako. Kwa hiyo kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe, like na kucomment.